hapa asubuhi nikaona hii nyumba ya mama kwa sababu according to the culture ya Waluya kama mtu amechukua mwenyewe kimaisha na sio kupenda kwake mimi na maybe amecommit suicide culture mnajua ni ya kwamba lazima hiyo nyumba ichomwe na kila kitu ambayo iko pale ndani na kwa sababu wakati nikuja hapa nikoambia nimeanza kujengea wamama kule matungu nilianza kule matungu kwa nyumba na watu walikuwa wanauliza mimi hapa Mumias East nitaanza kujenga kwa siku gani sasa tumeanza na huyu mama nataka niambie huyu mama tumemjengea kwa sababu ile ndio ile tandarua kwa sababu hakuwa na pakwenda si ndio so tumemletea hapa mabati 30 Chunga, chunga.